Maisha. Ninawakaribisha leo kwa swali kubwa tunaloliuliza, tena swali kubwa na la msingi. Maisha haya tunakwenda wapi? Bila shaka msikilizaji, wewe ni mmoja wa wale wanaojiuliza ya kwamba huko kesho kuna nini? Na kwa sababu huenda hujui kesho kuna nini, kuna woga unaoingia maishani. Kuna hofu inayokupata. Na wakati mwingine hofu ile inaweza kuwa kubwa na nzito, kwa sababu unajiuliza, hivi itakuwaje? Na kwa sababu hujui, huenda ukakutwa maisha yako yanapooza, kwa sababu hujui kesho itakuwaje. Zipo hisia maishani mwako zilizo kubwa, kwamba huenda kuna uharibifu unaokuja. Nimekutana na wengi, wengine wanajiandaa kwa uharibifu unaokuja, hawajui, wanakisia tu, wanahisi upo. Wanapoangalia matukio ya ulimwengu leo, wanahisi kuna uharibifu unaokuja. Kuna wasiwasi katika hewa na utusitusi, kuwa hivi hii kesho itakuwaje. Mwingine anajiuliza, mme wangu, mtoto wangu namtegemea akifa, wazazi wangu wakiondoka sasa hivi, maisha yatakuwaje? Kawoga kanaingia. Yapo maswali ambayo huyapatii majibu kwa haraka, na yanaweza yakakuletea wasiwasi. Kama nitasimamishwa kazi, nikapoteza kazi, mimi nitakula nini? Watoto wangu watasomaje? Chakula, mavazi watavaaje? Maswali haya yanayohusu kesho yanaweza yakaleta na kuharibu maisha yako, yakaleta kutofahamu, kutokuwa na uhakika, na hivyo ukaenda kwa bahati nasibu tu, unasogea, lakini ni kama mtu anayetembea gizani, kama vita itatokea iliyo kubwa. Nitafanya nini mimi? Maisha yangu yatakuwaje? Kwa sababu ya kutojua ya kesho, maisha husinyaa. Wakati mwingine unachanganyikiwa, ukashindwa kuishi maisha kamili kwa sababu ya hofu tu ya kesho na kutojua ya kesho. Presha ya damu ikapanda, mwili wako ukaathirika. Matatizo ya moyo yakajitokeza wakati mwingine. Ukapungukiwa na pumzi hata wakati mwingine. Misuli yako ya mwili ikadhoofika. Wakati mwingine unatokwa tu na jasho bila sababu. Lakini kuna hofu imekukamata, kichefuchefu na kizunguzungu. Hofu ya kesho inaweza ikakupamba mpaka ikawa ugonjwa. Sijajua Kiswahili tunaita nini, ni hofu tu ile ile. Lakini Kiingereza ni phobia. Hofu inapokuwa ifike kwenye kiwango cha ugonjwa, inakuwa ni phobia. Inaathiri maisha yako na psychology ya maisha yako, unaathirika. Na hivyo hiyo kesho imeleta wasiwasi kwenye mawazo wengi. Mabomu yametayarishwa kila mahali. Nuklia ni kiasi cha kubonyeza tu kifungo. Halafu nuklia, hicho kifungo anayetegemewa sasa kukibonyeza ni Trump, yule mfalme wa Korea. Tuko salama kweli? Tunakwenda wapi? Ni kama tunakalia pembeni kabisa kwenye unene wa wembeni. Hatujisikii salama, hata kama hatuulizi maswali, wala hatuonekani ya kwamba tuna maswali. Lakini ni kweli ndani ya mioyo yetu tuna wasiwasi, na unaathiri maisha yetu. Ujue usijue, unaathirika. Maajali yanatokea kila namna. Asilia nayo imekasirika kwa sababu tumeiharibu. Matetemeko yako mengi, watu wanakufa kwa maelfu. Magharika, mafuriko, tunasema tu ni mafuriko. Ni maisha ya watu yanapotea. Watu wanakuwa na maswali, inaacha alama katika maisha yako na kufanya maisha yako yaumie. Hivi tunakwenda wapi, unajiuliza? Vita vimetokea kule Iraq, Syria vinaendelea mpaka sasa. Maisha ya watu, wapo wanaotanga, hawajui walale wapi, hawajui watakula nini. Maisha haya tunakwenda wapi, wanauliza. Je, maendeleo yetu yanatupeleka wapi? Kwa sababu tunachokiita maendeleo kwa kweli kingine kinaleta athari kali na kubwa zinazosumbua jamii siku hii ya leo. Tunakwenda wapi? Nini kilichoko mbele yetu? Watu wana wasiwasi kuhusu kesho. Kwa hivyo hauko peke yako. Ni ulimwengu mzima umegubikwa na wasiwasi wa kesho. Kwa hivyo ipo hofu nchini, kwenye maisha ya mwanadamu. Iwe umeendelea au hujaendelea, iwe ni tajiri au huna tajiri, niwaambie kitu, sababu ya kulundika silaha za vita ni woga.
sababu ya kulundika silaha za vita, sababu ya kutengeneza vita vikali, vifaa vya vita vikali zaidi. Woga, hofu iko juu ya nchi. Tunakwenda wapi? Itakuwaje? Mungu anafungua pazia uone kesho. Usitembee kwenye giza, uione kesho. Huyu Mungu wa upendo niliyekuambia, hapendi utembee gizani. Ukitembea gizani ni uchaguzi wako mwenyewe, umemkataa, hutaki kusikiliza yake. Lakini Mungu anayekupenda, na kwa kweli anayekupenda, hawezi kukuacha ukatembea tu kwa wasiwasi na mashaka na kubahatisha. Atakusaidia. Mara nyingi nimekwenda mjini nikapotea. Nimefahamu ya kwamba nchi mbalimbali zina tabia tofauti. Kuna nchi ukienda ukimuuliza tu mtu, atakwambia ni pale, atakuelekeza vizuri, nenda hivi. Wakati mwingine anaweza kuambia, kama anakuona huelewi, je, naweza kukupeleka? Akaacha shughuli zake akakusindikiza mpaka akatufikisha. Inapendeza haipendezi? Kuna mwingine anakuambia nenda ukate huko, ukienda ukata kule, kata hivi, ukienda kule nenda hivi, nenda hivi, halafu uende hivi, nenda. Ukienda hujui wapi pa kuanza. Huyu kweli ni wa kuandamana naye? Yupo Mungu wako ambaye anakuonyesha kesho kwa hakika. Na jioni hii ya leo, Mungu na akufunulie uone hiyo kesho anayoileta. Moyo wako utaburudika sana, na kuambia tangu awali, utaburudika sana. Jiandae, si neno la mwanadamu, ni neno la Mungu muumbaji aliyekuumba. Kwa sababu maandiko yapo kwa ajili yako. Na maandiko hayo, Mungu anasema katika Amos sura ya 3 na mstari ule wa 9, Mungu anasema maneno haya: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu anazo siri za maisha, lakini kwa sababu anakupenda, ana watu anaowachagua katika kila kizazi. Kila kizazi hakijakosa, kila kizazi anachagua watu ambao anapitishia kwao siri zake kwa ajili yako wewe. Kwa sababu anakutakia mema, ndilo lengo lake, ndio furaha yake akiona watoto wake hawabahatishi maisha. Anakwenda maisha hatua baada ya nyingine kwa uhakika, kwa sababu alama za barabarani ziko wazi, zinaonekana. Kwa hivyo Mungu amefunua kwa njia ya manabii katika neno lake yale yote unayoyahitaji kuyafahamu, yaliyo lazima kwa sasa kuhusu hiyo kesho. Na Mungu ni wa kutegemewa. Yeye si wa kweli, ni kweli. Kweli yote inaanzia kwake. Ikiwa wewe unapata kweli, ndio unaweza kuwa mkweli. Lakini inapotoka kwako, wewe ndio chanzo cha kweli. Wewe ni kweli. Mungu peke yake ndiye kweli. Kwa hivyo anaeleta haya katika Isaya sura ya 46 mstari wa 9 mpaka wa 10, anasema: maana mimi ni Mungu nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Yaani Mungu wa mwanzo wa kitu anakuambia mwisho wake. Mnakumbuka zile sifa zake? Yeye ni wa milele. Kwa hivyo yeye anajua yote, hakuna kilichofichika. Na kwa uwezo wake huo, anaweza kutangaza mwisho wa kitu hata kabla kile kitu hakijaanza. Ndiye Mungu. Na hivyo huyu Mungu mwenye sifa hiyo, hajabaki na hiyo sifa peke yake, anaitumia kwa manufaa ya wapenzi wake, wewe msikilizaji. Na hivyo atatumia uwezo huu kukufunulia pazia, upate kuiona hiyo kesho ya kwamba ikoje. Anaendelea na kusema katika Isaya hiyo 46 mstari wa 9 mpaka wa 10: na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu. Mungu anasema kitakachotoka katika mdomo wangu kitasimama, mimi nitatekeleza mapenzi yangu. Najua ninaposoma hili fungu kila wakati nakumbuka wimbo niliokuwa nausikia Masaini nyakati hizo. Neno litasimama, neno litasimama, ya ole mwengo yatapeta. Neno litasimama, neno, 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 oh neno, ole mwengo yatapeta, lakini neno litasimama. Neno la Bwana litasimama milele na milele.
lililotoka katika kinywa chake litatimia. Ushauri lake litatendeka. Kwa hivyo hata anaposema ya kesho, wapendwa, ni ya uhakika kwa sababu yanatoka katika kinywa chake. Maana anasema hivi, maana mimi ni nani? Ni Mungu, si mwanadamu. Mwanadamu anaweza kufanya siasa, akasema nitafanya hivi, asifanye milele zote. Lakini Mungu akisema, hakika atayatekeleza makusudi yake, na ahadi zake ni za kweli. Nitangazae mwanzo mwisho wa kitu tangu mwanzo wake. Huyo ndiye Mungu wako. Kwa hivyo tukiendelea katika Isaya hiyo hiyo, ukiangalia neno la Mungu, samahani, ukiangalia neno la Mungu linazidi kukufunulia vile vile habari ambazo inabidi ukae na kuziangalia. Leo tunarudi nyuma katika historia, na vitabu vyote vya historia ukivisoma vitakupatia haya, lakini vitabu vya historia vinaandika yaliyopita. Biblia inaeleza yanayokuja. Kwa hivyo tuna vitu viwili tunaweza kuvitumia. Ikiwa unaandika yaliyokuja, historia itathibitisha ya kwamba uliyoyaandika ni kweli au ni uongo. Kwa hivyo huna sababu ya kuanza kuhangaika na kufanya research kubwa. Rudi tu kwenye vitabu vya historia, uone kama Mungu si wa kweli katika yale aliyoyasema mwanzo, hata kabla hayajawa. Kwa sababu utakuja kukuta wakati fulani alikuwepo mfalme, mfalme mmoja kubwa iliyokuwa ikiitwa Babeli. Hiyo falme ya Babeli ilikuwa na mfalme anayeitwa Nebukadnezar. Nitafanya kisa hiki kifupi, lakini kina mambo yaliyojaa sana ndani yake. Siku moja mfalme alikuwa amelala kitandani mwake, akaota ndoto. Alipoamka asubuhi amesahau ndoto. Wangapi wameota ndoto wakasahau? Kwa hivyo Nebukadnezar hayuko peke yake. Kwa hivyo alipoamka, lakini ikawa inamchokonoa chokonoa, hiki tu, lakini hakumbuki. Tupu. Ndipo mfalme akatoa amri katika Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili, tutabaki hapo sana leo. Katika Danieli sura ya pili anasema, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na washihiri na wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake, lakini wasiishie hapo. Wakimweleza ya kwamba yeye mfalme ndoto yako uliyoota iko hivi, waendelee mbele, kwa sababu aliwaambia hivi, nimeota ndoto na roho yangu imefanya nini? Imefadhaika hata niijue, ninatamani kuijua tafsiri ya ile ndoto. Kwa hivyo akawaeleza wale wataalamu wa ufalme wake, wasomi wanaotangaza ya kwamba sisi ndio tunajua mambo ya elimu hii. Akasema, basi kwa sababu mmeniambia wakati wote ninyi ndio wataalamu, sasa sina wasiwasi, niambie ni ndoto niliyoyota. Lakini akamwambia, si ndoto tu, nitataka ya kwamba hata tafsiri ya hiyo ndoto mfanye nini? Munieleze ya kwamba hiyo ndoto ina maana gani. Wale wakaldayo wakashindwa kuieleza ndoto, mfalme akakasirika. Kwa sababu wakaldayo walimwambia mfalme maneno haya. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani. Kumbuka hasemi hakuna mtu Babeli. Anasema hakuna mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili kwa mfalme ila miungu wasio na kikao pamoja na nani? Na wenye mwili. Hakuna. Sasa sikiliza, hawa walisema kweli, angalau walisema nini? Kweli ya kwamba hakuna, yani woto ndate mimi ndiye nione nikuambie, hakuna. Hakuna duniani, hakuna. Nebukadneza kubali hilo dip, ili ujue falme wa zamani. Akasema, ninyi mna hila na mimi. Mbona mmekuwa mkitangaza ya kwamba mnaweza? Leo kwa ghafla hamwezi. Sasa sikilizeni, niambieni. La sivyo na wachinja wote. Wote. Mtaachaje siku zote mmetamba hapa? Leo tu ndio mnaanza, kwa sababu mambo nimesahau. Nebukadneza anasema, you are taking advantage of me, kwa sababu tu nimesahau. Sasa niambieni. Lakini jibu lilikuwa lile lile, hawawezi.
Nebukadneza alikasirika sana. Na hivyo kwa utaalamu wao hawakuweza. Walikuwepo vijana wanaomfahamu Mungu wa mbinguni. Sasa nataka uone tofauti. Hawa wataalamu wa Babeli walisema miungu inaweza, wanadamu hakuna. Sikiliza Daniel. Basi Daniel akaingia akamwambia mfalme, kwa sababu wale Wakaldayo na wataalamu walisema japokuwa hatuwezi, lakini yupo mtu mmoja, yuko kijana mmoja. Haleluya. Naomba yule awe wewe, ya kwamba huyo roho wa miungu iko ndani yake. Hawakujua Mungu wa mbinguni, kumbe ni Mungu wa mbinguni yuko ndani yake. Mfalme akasema aitwe huyo. Alipokuja Daniel akaingia akamwambia mfalme ampe muda. Sasa tembea katika maisha yako ya kiroho ukiwa unamwamini Mungu kweli kweli. Kwa sababu huwezi kutoa ahadi kwa mfalme ya kwamba nipe muda nitarudi nitakuambia, ikiwa huna uhakika na huyo Mungu wako. Wakati ambapo wenzako wako tayari kunyongwa, halafu na wewe unasema Mungu wangu ata, halafu asipo. Kuna mahusiano ya karibu sana na Mungu ambayo hata mimi nayatamani bado niendelee kukua. Naomba msikilizaji na wewe omba sana kwenye mahusiano hayo, umfahamu Mungu wako kweli kweli. Ili hata unapokabiliwa na changamoto za maisha, uambie hebu nipe muda kidogo nizungumze na Mungu wangu. Huenda Mungu wangu aka. Kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri zake. Yeye ni nani? Mungu wa mbinguni. Unajua wasingemuita Daniel ikiwa miungu kweli inaweza. Lakini walikuwa wanajua tu kwamba hata hii miungu kuna kikomo, tulishakwenda haikuwezekana. Lakini Daniel anasema mimi Mungu wangu aliye hai, nikienda kwake akitaka ataniambia. Na hakuna lisilowezekana kwake. Na mfalme akatoa muda. Sasa angalia kijana huyu anayemcha Mungu. Maombi ni kitu cha maana. Akaondoka akaenda kwa wenzake akawaambia, jamani, tumepata changamoto hapa. Tunaomba tumuulize Mungu hili jambo. Ikimpendeza atatuonyesha na tutakwenda tumwambie mfalme. Wakaomba. Omba. Katika maisha yako omba. Sasa nisikilizeni, mtasikia nikirudia sana. Kuna wengi mnataka kwenda kuombewa. Nasikia. Omba. Mungu wa Daniel ndiye Mungu wako. Mungu wa Geoffrey ndiye Mungu wako. Njoo kwangu kujifunza kuomba. Nenda kwa mchungaji kujifunza kuomba, kwa mwingine kujifunza kuomba. Lakini omba. Ikiwa utakuja kwangu ili tuombe wote ni vyema, lakini omba. Natamani kwenye mikutano hii wawepo wengi wanaosema nifundishe kuomba kwa huyo Mungu wa Daniel. Atakujibu. Anajibu. Usiwe na mashaka, kwenye mashaka hatakujibu hata kidogo. Lakini ukimwamini huyu Mungu wako kweli kweli, ukampenda huyu Mungu kweli kweli. Ikiwa hukujificha kama Adamu alivyojificha, umejitokeza wazi mbele za Mungu, mbele zake ukamwomba akusaidie, Mungu atasikia na atakujibu. Walipoomba hawa vijana, Mungu aliwasikia. Daniel akaonyeshwa ile njozi kabisa jinsi ilivyokuwa, lakini zaidi ya njozi akaonyeshwa na tafsiri yake. Haleluya. Kwa hivyo unadhani Daniel aliingiaje kwa mfalme safari hii? Na miondoko ya uhakika. Yuko Mungu wa mbinguni ameniwezesha. Mfalme anataka kuua hawa wengine, hata wao nitawaokoa. Haleluya. Huyu Mungu wako ndivyo alivyo. Akaingia ndani ya mfalme katika Daniel sura ya 2 mstari wa 27 na 28. Mfalme uishi milele. Ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi. Wakaldayo walimwambia, kwa hivyo akawasafisha mbele ya mfalme. Walivyokuambia ni kweli, hawawezi kumfunulia mfalme. Wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, hawawezi kabisa. Mambo ya mbingu mwachie Mungu. Nataka nisimame kidogo hapa niwaambie. Mungu anasema hivi katika mambo ya Walawi
19 mstari wa 31, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute, hawawezi. Kwa mambo ya mbingu hawawezi. Wanaweza wakakutengenezea vivini macho, wakakufumba fumba. Nasema hapa kwa jina la Baba, hawawezi. Wanakufanya mfungwa, wakufanye mtumwa, hatimaye unakufa. Wangeweza, wao wasingekufa, wasingeugua. Hawawezi. Ukweli ni ule ule wa zamani. Mungu ni huyu huyu, yeye ndiye anaweza. Kiri ya kwamba anaweza. Nasikiliza, usichanganye mambo ya Mungu na wachawi, havichangamani. Mwache Mungu, unamtegemee Mungu kweli kweli. Yeye atakusaidia katika maisha. Usiende kwa wachawi, Mungu anasema usiende. Na mtu yule atakaye waendea wenye pepo ili atabiriwe mambo yake, na wachawi ili ashughulikiwe mambo yake, ili kuzini pamoja nao. Neno la Mungu linasema ukiwaendea umezini kiroho. Ni zinaa, ni chukizo mbele za Mungu. Usiende huko, usiende. Nitakaza uso wangu, Mungu anasema juu ya mtu yule. Nitamtenga na watu wake. Ni maneno makali kidogo hayo, lakini ni chukizo mbele. Msiwaende, samahani. Sauli alikuwa mfalme, akaondoka akaendea wenye pepo, na ikawa ni chukizo. Maandiko yanasema katika Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 na 14, basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa wenye pepo wa utambuzi, aulize kwake, asiulize kwa Bwana Mungu. Kwa hiyo Bwana akamuua. Unaweza kudhani ya kwamba ni ukatili. Wakati watakapokuambia katika Isaya sura ya 8 na mstari wa 19, tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunongona. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Tutakuja kulizungumza baadaye. Jibu lake liko wazi. La, waende kwa Mungu. Isaya sura ya 8 na mstari wa 19. Na waende kwa sheria na nini? Na ushuhuda. Na waende kwa neno la Mungu. Ikiwa hawasemi sawa na neno la Mungu hili, bila shaka kwa hao hakuna asubuhi. Usiende kwenye giza, nenda asubuhi kwenye neno la Mungu. Kwa hivyo nimeingiza tu hilo kidogo ili upate kujua ya kwamba Bwana anakutakia mema. Sikiliza, Kumbukumbu la Torati 26:9 mstari wa 29, Mungu anamweleza Musa, mambo ya siri ni ya nani? Ni ya Bwana Mungu. Yeye ndiye anayejua mambo ya sirini. Lakini mambo yaliyo wazi ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na nani? Na watoto wetu milele na nini? Na milele. Ndicho Bwana anachokutakia. Katika Danieli sura ya 2 mstari wa 27 na 28 anasema, lakini huyu Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za baadaye. Danieli anamwambia mfalme, amemfunulia mambo ya siku za jayo. Kwa sababu Isaya 46 mstari wa 8 anasema, mimi, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi, Mungu anasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Anathibitisha yeye ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine. Unaweza kumtegemea. Mtegemee, ni nguzo iliyo imara. Kwa hivyo wewe mfalme Nebukadneza, uliona, natazama sanamu kubwa sana. Nebukadneza sikuwepo, lakini kama namuona anaanza kusema ndio sanamu kubwa, endelea, sanamu kubwa. Sanamu hii iliyo kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa la kutisha. Ndio. Nawe ukatazama, hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono.
Nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo likaivunja vunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande, kwa sababu sehemu sanamu uliyoiona ilikuwa ya vyuma hivyo. Ilikuwa chuma, ilikuwa udongo, ilikuwa shaba, ilikuwa fedha, ilikuwa dhahabu, vilivunjwa vunjwa vipande vipande pamoja. Wewe mfalme uliona na tazama sanamu. Samahani, nimefanya kurudi nyuma. Nalo lile jiwe likaipiga ile sanamu ikavunja vipande vipande, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono. Wewe mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Ninakwenda nyuma, samahani. Basi vikawa kama makapi ya viganja vya kupepetea wakati wa hiari, upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake tena. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo zake za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Hiyo ndio sanamu uliyoiona. Na tazama, jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa likaijaza dunia. Nebukadneza alioneshwa na mchoraji ameweka kitu kama hiki, ya kwamba sanamu ile ilikuwa na kichwa, sanamu ile ilikuwa na kifua, sanamu ile ilikuwa na kiuno, sanamu ile ilikuwa na miguu, na sanamu ile ilikuwa na nyayo. Kwa sababu mlikuwa mnanisikiliza, sanamu ilikuwa ya madini gani? Dhahabu. Kichwa kilikuwa cha nini? Cha dhahabu. Kifua na mikono ilikuwa fedha, halafu kiuno kilikuwa shaba, halafu miguu ilikuwa chuma. Na Nebukadneza akakiri kabisa ya kwamba hiyo ndiyo sanamu niliyoiona. Mungu wa mbinguni ashukuriwe, anayefunua siri kwa watu wake. Wanaomwamini, wanaomtafuta kwa dhati ya moyoni, hata waficha siri za maisha ya baadaye. Atakufunulia na atakuonyesha, atakudhihirishia kiasi kile unachokihitaji. Mengine utayapata hata baadaye, lakini huyo Mungu atakufanyia hivyo. Kwa hivyo akamweleza ile sanamu mfalme, lakini basi akaanza kumpa ile tafsiri. Akasema, wewe mfalme, wewe ndiye kichwa cha nini? Cha dhahabu. Ufalme wa Babeli ndio uliokuwa ukitawala miaka ile, dunia nzima. Tunazungumzia katika historia sasa, kipindi ambacho ufalme mmoja ulikuwa unatawala dunia nzima, ufalme mmoja. Kwa hivyo ikawa Nebukadneza ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli ulikuwa na dhahabu nyingi. Waandishi wa historia wanasema ulikuwa na vumbi la dhahabu, kwa sababu ilikuwa nyingi nyingi. Kuna mengi ambayo ningesema yanaonyesha katika historia na ugunduzi wa machimbo ya zamani uliodhihirisha ya kwamba kweli kabisa ufalme wa Babeli ulikuwa na sifa zile zile zilizokuwa zimetajwa katika Biblia. Sitachukua muda huo sasa, lakini akaambiwa ya kwamba huu mfalme, na unajua mfalme akiambiwa ya kwamba ufalme wako ni wa dhahabu, unadhani anajisikiaje? Halafu ni kichwa. Halafu Daniel alifundishwa kuambia, ukimwaddress mfalme unamwambia, mfalme uishi milele. Mfalme ufanye nini? Uishi milele. Sasa Daniel akaingia mahali nyeti kidogo. Akamwambia, japokuwa wewe ni dhahabu, ufalme wako utapita. Daniel, unajua kweli ya Mungu usipindishe, ilete kama ilivyo. Unaweza ukahatarisha maisha yako.
Daniel alikuwa anahatarisha maisha. Ulifundishwa ya kwamba ufalme wa Nebukadnezar hautapita mdomoni mwako lisitoke neno ya kwamba ufalme utapita. Maana yake ni kwamba unanifanyia hila wewe, unataka kuniangamiza. Lakini Daniel akawa na uhuru. Wachawi hawakuweza, Wakaldayo hawakuweza, waganga hawakuweza. Wakamtegemea Mungu wa mbinguni. Mungu ameweza? Toa ujumbe kama Mungu anavyotaka. Katika karne 21 nisikilizeni, wapo watu wanaosoma Biblia na kufundisha Biblia lakini wanapindisha kweli za neno la Mungu. Wewe itafute ile kweli, fuata kweli. Usifuate watu, mfuate Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Wanadamu hawawezi, Mungu anaweza. Na hivyo ukimtegemea Mungu na ukamfuata Mungu katika maisha yako, maisha yako yana usalama, vinginevyo utakengeushwa. Utapelekwa mahali ambapo sipo. Kwa hivyo Daniel akamwambia, ufalme wako umeishi milele, ndio mfalme, lakini ufalme wako huu ulikuwa na bustani zingine zilizo nzuri, zilizokuwa zinaitwa zinaninginia. Nzuri sana bustani, lakini ufalme wako utapita. Mmoja mwandishi alisema, akizungumzia ufalme wa Babeli, hapo ulimwengu wote ukiwa umelala chali miguuni pake Nebukadnezar, malkia wa fahari, asiye na mwenza wa kufanana naye, ndivyo ulivyosimama mji huu, ukiwa mji ufaao kuwa makao makuu ya ufalme uliokalishwa, uliowakilisha kwa kichwa cha dhahabu. Mji wa Babeli ulikuwa mji wa kupendeza na mji mkuu, lakini ufalme wako utapita, utakuja ufalme mwingine wa fedha. Kifua mikono. Ufalme uliofuatia katika historia ni wa Perusi na wa Amedi. Falme mbili. Mikono kwa kawaida inakuwa mingapi? Uone Mungu alivyo wa uhakika katika unabia na utoa. Ya kwamba utakuja ufalme mwingine, lakini falme hizo zitakuwa mbili zilizofanya nini? Zilizounganika. Tazama, ukaja ufalme ule. Nebukadnezar aliharibikiwa kwa sababu alifanya mambo ambayo hayakufaa. Wale mnaosoma Biblia mnafahamu ya kwamba kuna wakati Mungu ali, kwa sababu ya kiburi chake, Mungu alimchukua akampeleka kala majani kama ng'ombe kwa miaka saba porini. Mfalme wa nchi, mwache Mungu awe Mungu. Akikurehemu tu kidogo, amekuachia unatambatamba, unadhani anaweza akatenda hata leo, akakupeleka mahali ambapo hukudhani ungeweza kwenda. Mwache Mungu atawale maisha yako. Usimfanyie Mungu ukaidi, kwa sababu tu ni mwenye huruma na ni mwenye rehema. Anaweza akakufundisha fundisho ukashangaa. Mnakumbuka wakati Yona ameambiwa nenda Ninawi, yeye akaambiwa kwenda wapi? Tarshish. Yona akadhani anaweza kujificha kwa Mungu, akaingia chini ya nini? Ya meli. Mungu akamwambia, mchezo wa kujificha unaupenda eh? Aya, ngoja tuucheze. Akafanya akatupwa kutoka kwenye mali. Alifichwa wapi? Kwenye tumbo la samaki. Siku ngapi? Mwache Mungu awe Mungu. Usicheze michezo na Mungu. Mwache Mungu atawale maisha yako. Mpe uradhi atawale maisha yako. Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, utakao itawala dunia yote. Hii si habari njema kwa Nebukadnezar. Yaani utawala mdogo ndio uje ukufanye nini? Ukupindue. Sasa sikilizeni. Mungu ndiye anayeweka mamlaka. Huu ni ushahidi mmoja wapo. Kwa kawaida utawala mdogo hauondoi utawala mkubwa. Lakini Mungu akitaka anafanya. Bwana ndiye anayeweka tawala na anayemiliki nyakati mbalimbali. Kwa hivyo, na baada ya zamani zako utainuka mfalme mwingine ulio mdogo. Na hivyo Oktoba hiyo 13 mwaka 1539 BC, historia inaonyesha vizuri sana, ufalme wa Waperusi walikuja wakatafuta njia ya kuingia kwenye lile jiji lilokuwa na ngome kubwa, kuta kubwa. Nimeona baadhi ya kuta zilizokuwa zikijengwa zamani, zile kubwa kubwa ambazo juu yanaweza kupita magari ya farasi mawili kwa wakati mmoja. Kuta kubwa na malango yake makubwa, mji hauingiliki, uko salama. Lakini kwa anasa zao mji ukaingalika. Wapesha wakaja wakakausha mto. Walipokausha mto wakapata mahali pa kuingilia.
wakiingia ndani wamelewa wote maskari na mfalme wote wamelewa, mji ukatekwa. Mji wa maisha yako ukiweka kwenye ulevi utatekwa. Acha ulevi, utatekwa. Utatekwa na utashangaa ya kwamba kinacho kuteka ni kitu ambacho kwa akili za kawaida usingetekwa, usiruhusu. Lakini ukatekwa na ufalme huu ukaja. Sasa kwa kwenda tu haraka ni hivi, ufalme huu nao japokuwa ulikuwa na sifa zake, lakini ufalme huu ulipita. Mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake walifanya sherehe usiku ule ndani ya Babeli, na walitumia vyombo vya hekaluni ili uone uchafu waliofanya. Wakatumia vitu vilivyotengwa kwa kazi ya Mungu, wakavitumia kwa makusudi ya nasa ya kulewa pombe. Usiku ule wakaona kiganja wakiwa kwenye chumba cha sherehe, kiganja kinaandika kwenye ukuta, wakinywa divai zao, wakisifu miungu yao ya dhahabu na fedha na shaba na chuma na ya miti na ya mawe, miungu yao, wakati wa vyombo ni vya Mungu wa mbinguni. Wakati huo Mungu akashindwa kuvumilia, na saa hiyo hiyo wakaona kiganja ukutani kikiandika, lakini hakuna kiwiliwili cha mtu. Mene mene tekel ufarsi. Mungu ameuhasabu ufalme wako na kuukomesha, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na nani? Na Waajemi. Naomba nipige kituo hapa. Si kwa Babeli peke yake, wakati huu ilikuwa ni Belshaza mwana wa Nebukadneza. Si kwa Nebukadneza na Belshaza peke yake. Nataka ni kuambie hivi, katika ufalme wako wewe mwenyewe, ufalme wako unapimwa na kuuliza swali, Mungu ameona ufalme wa maisha yako ukoje? Isije ikatokea Mungu akatokeza kiganja katika maisha yako na kuambia, nimekupima nikaona umepungua. Mwambie Mungu wangu niwezeshe. Oh, mwambie Mungu wangu, mlilie Mungu wangu, maisha yangu niwezeshe, nishinde kwa jina la Yesu. Mimi mwenyewe sitaweza. Kuna waimbaji waliimba huo. Mimi mwenyewe sitaweza, lakini Bwana atakuwezesha. Neno la Mungu linasema, haya ndiyo Bwana mwambiaye Koresh, masihi wake. Huyu ni mfalme wa Waperusi ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kuitiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango yake, hata malango hayatafungwa. Hiki si kitabu cha binadamu tu, Biblia si kitabu cha binadamu, cha kibinadamu tu, hili ni neno la Mungu. Kwa hivyo linapotokea Mungu akasema na ikawa kweli, angalia vizuri, neno la Mungu limekuja kwako kukusaidia. Kifua na mikono ya fedha, ufalme ule ulipita. Na ufalme wa tatu ukatokea, ni ufalme wa shaba hapa kwenye kiuno. Ufalme wa shaba ukatokea. Huyu ni Alexander the Great, ufalme wa Wayunani ambao uliwapiga hawa Wamedi na Waperusi. Wakaja, ufalme ulikuwa na nguvu na haraka sana. Kijana Alexander the Great, mnamkumbuka, mwepesi sana, alikwenda kama moto wa mabua, akauteka ule ufalme, akaanzisha ufalme wake. Lakini maandiko yanasema hata huo ufalme wa Alexander the Great ambayo uliangusha ufalme mwingine katika mwaka wa 331 BC, na huo ufalme pia utapita. Mpaka hapa tuna falme za tuna ulimwengu mzima unatawaliwa na falme ya ufalme mmoja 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 mmoja. Na hivyo kwa haraka sana niseme hili, ufalme wa Kiyunani ulifahamika kwa silaha za shaba, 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 shaba. Kwa hivyo hata Mungu akamuonyesha ufalme ule ni wa nini? Ni wa shaba, kabla ufalme haujaja. Shaba, shaba, shaba. Lakini akamwambia ufalme utakuta utakuja wa chuma. Huu wa chuma ni chuma kweli, wa Kirumi. Ufalme wa Kirumi ukapiga ufalme ule wa Kiyunani mwaka wa 168 kabla Yesu kuzaliwa. Wa chuma ulitawala muda mrefu kuliko falme zote zilizopita. Ilikuwa ni chuma, Warumi walikuwa chuma kweli kweli. Lakini baada ya hapo likaja lile jiwe, likaiponda ile sanamu. Na lilipoiponda ile sanamu, nakumbuka tuliposoma inasemaje, ile sanamu ikavunjika vipande vipande, ukatokea upepo ukapeperusha lile jiwe, likawa nini? Kubwa na kubwa na kubwa zaidi.
lile jiwe ni ufalme wa Mungu. Mfalme wetu watuita, tukae karamuni mwake. Itakuwaje nasi kule Bwana ajapo? Atavikwa vizuri sana, taji badala ya miiba, kweli tokeo la fahari Bwana ajapo. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Kwa furaha awakubali wenye mavazi ya harusi, tu waheri tukimrithisha Bwana ajapo. Kutakuwako na utengo, watalia walio mwasi, cha kutisha kitambo kile Kristo ajapo. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Mfalme utupe neema, sisi tunakungojea, tusiogope kukuona ujapo. Ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Itakuwaje na sisi Bwana akija? Akija. Mpendwa msikilizaji, uamuzi huo unaofanya leo, Mungu amelifungua pazia mbele yako ya kwamba ndio kuna uangamivu lakini kuna uzima. Lile jiwe la kuponda ni jiwe la wokovu. Chagua, lile jiwe likishuka kwako liwe nini? Liwe la kukuponda au la wokovu? Uchaguzi ni wako. Ndugu msikilizaji, nakusihi kwa jina la Yesu, chagua wokovu. Lile jiwe linakuja, ikiwa Babeli ilipita, ikiwa Uperusi ulipita, ikiwa Uyunani ulipita, ikiwa Rumi ilipita, ikaja falme ya mchanganyiko ambayo sikuzungumzia leo, ambayo watatafuta kufungamana wasifungamane. Falme hizo ndizo tulizoko kwalo. Linalokuja sasa si ufalme mwingine tena, linakuja jiwe. Pazia liko wazi mbele yako. Mungu amekufanyia wema, amekueleza linakuja jiwe. Hilo jiwe lina mawili: litaponda aliyekataa, litaokoa aliye tayari. Ni nani anayechagua wokovu hapa? Kwa sababu nakualika jioni hii leo, nataka kuomba kwa ajili yako.
Ikiwa unachagua wokovu, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Kuna wengine ambao mnachagua wokovu ndio kwa mara ya kwanza. Kuna wengine ambao kuna maamuzi mmejifunza lakini mlikuwa hamjabatizwa bado na nasema nataka nikamilishe habari ya ubatizo wangu kwa sababu ninataka kubatizwa. Ninataka chochote kisiingie kati ya mimi na huo wokovu. Hili jiwe linalokuja lisiwe la puponda, lisiwe la hofu, liwe jiwe la kushangilia na kusema hapa mimi nitaruka kuingia kwenye hilo jiwe ili niwepo kwenye ufalme wa Mungu anaoanzisha sasa. Ni kweli unakuja ufalme mmoja tena, lakini ufalme wa mwisho huu ni ufalme wa Mungu na ni ufalme wa milele. Uamuzi unaofanya ni wa uhakika. Kwa hivyo ikiwa unataka kubatizwa, karibu. Na kuita hapo kwenye kituo, karibu mbele. Pale nyumbani, njoo. Toa maisha yako kwa Yesu. Mwambie Bwana, mimi imetosha, nataka maisha yangu haya ni atoe kwako. Ninataka nibatizwe. Ninataka nihakikishe ya kwamba chochote ninachotakiwa kukifanya nimekifanya kwa ajili ya wokovu wangu. Kwa hivyo hapa kwenye mkutano na huko kwenye vituo, ikiwa mpo ambao mnafanya maamuzi ya ubatizo kwa sababu mmejifunza na mmeona ya kwamba hii ndio kweli na mnataka mtimize ahadi yenu ya ubatizo ambayo ni kama Yesu alivyobatizwa, basi na kuomba sogea huko mbele. Njoo tutembee, wala usiogope. Mungu yuko hapa kwa ajili yako. Binti, Mungu akubariki tena, akubariki sana. Karibu, karibu. Mungu akubariki mahali popote ulipo. Usisite, tembea tu, njoo hapa mbele. Huko ni mbele ya Kristo, ndiye anayekuita, ndiye anayekuhitaji katika maisha haya. Hata ikiwa uko nje kwenye ukumbi hapa kwa sababu hakuna nafasi, unatazamia kutoka nje, njoo kwa jina la Yesu na kualika pale kwenye vituo ambavyo unatufuatilia. Njoo kwa jina la Yesu na uje, na uje. Mlango bado uko wazi, na uje, na uje. Mlango bado uko wazi, na uje. Kwa sababu hapendi yeyote apotee. Lengo lake ni kwamba kila mmoja aokolewe. Yesu anakuja tena kuja kuona. Lakini jua jiwe la kuokoa ndilo jiwe la kuangamiza. Hebu fanya uamuzi wako sasa, wala usisite kwa namna yoyote, kwa sababu mikutano hii iko kwa ajili si ya kusikiliza tu, lakini kwa ajili ya kufanya maamuzi. Na nafasi hii ni yako, njoo kwa jina la Yesu. Anavyokuita uvae mavazi masafi. Ikiwa uko bado tunakungoja, uko kule nje, uko hapa ndani, nyakati kama hizi ni ngumu sana za kufanya maamuzi. Kuna pambano linaloendelea ndani ya moyo wako sasa hivi. Kuna watu humu ndani ambao pambano kali linaendelea ndani. Toka usitoke, toka usitoke. Anayekuambia usitoke ni Ibilisi. Yesu anakuambia mimi ndiye niliyekuumba. Toka, pigania upande wangu. Una sababu ya kuogopa chochote. Mimi nilikushindia. Ninakuja kwa ajili yako. Kwa hivyo njoo kwa jina la Yesu. Mruhusu Bwana akutendee katika maisha yako wokovu ambao hakuna mwingine anayeweza kutoa, ni huyo Mungu wa mbinguni peke yake. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, wewe uliye mkuu, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, una enzi na utukufu, na wewe ni wa milele. Leo hii umetufunulia kupitia kwenye neno lako ya kwamba kuna ufalme unaokuja. Falme zingine zote zimepita na zitapita, lakini ufalme wako utasimama milele na milele. Wapo akina dada hapa, akina ndugu na jamaa hapa na kwenye vituo vyetu mbalimbali ambao wametoa maisha yao, wanataka kubatizwa na kutangazia ulimwengu ya kwamba wanasimama pamoja na wale wanaongojea kuingia kwenye ufalme wako. Ninaomba maamuzi walioyafanya uyapokee, na iwe sadaka inayokubalika mbele zako. Uwasamehe dhambi zao, uwatakase, na ninaomba katika maisha yao uwashikilie, yakarabati maisha yao, waboreshe siku baada ya siku. Furaha yao iwe kamili, maisha yao yang'ae na utukufu wako.
Wewe Bwana uwakumbatie na upendo wako ule wa milele usiwaache kamwe. Na wote katika vituo vyote na wauone mguso wako wa siku hii ya leo, maana tunaomba kwa jina lake Yesu Kristo. Amen.
zako karibu zitakwisha. Unaitia shaka, ngoja ukaone, utashanga. Unaitia shaka, ngoja ukaone, utashanga. Yeah.